usione kwamba ni kazi ngumu. Ni kazi ambayo itakupa discipline. Ukipata 450 kula 5 weka 5. Kula 100 weka 100. Baada ya miezi 6 utakuwa na labda 10,000, 20,000 na utaanzisha biashara. Ama sio? Tunadhifisha sehemu zetu na vile vile sisi pia tuweke kitu kwa mfuko. Sio ni jambo la maana. Ni huruma ya rais wetu Uhuru Kenyatta. Nataka muelewe hiyo. Alifikiria yeye mwenyewe. He's a youth champion worldwide. Katika dunia mzima anatambuliwa kama youth champion. Kwa hivyo vijana wetu, hapa sehemu hizi za Kisauni, especially hii sehemu ya Bamburi kwenda hivi, haikuwa na jina nzuri. Inajulikana for all the wrong reasons. Vijana wanatumia mapanga kukata watu. Si namna hiyo? Leo mapanga hizi mnazitumia kufanyia kazi gani? Kutengeneza eneo. Hata wale wapumbavu wao wanaitwa nini? Waambiwe hata wao waachane na hiyo upumbavu, waje wasaidiane na vijana wenzao wapumbavu wao, si wakali wao. Tena ukali gani kama wewe unaanza kukata raia ambaye hana hatia? Katika kusitiri vijana, pia vijana warudishe mkono kwa kuosha kwao, kufieka, kutoa taka, kufagia mitaro na kujizuia na uhalifu, kwa sababu imegundulika duniani kote kwamba wale watu wanafariki sana na wanaathirika sana kutokana na corona wanaishi katika maeneo duni. Ujue, tumia hii nafasi sasa wewe pia ujisaidie. Watu wengi saa hizi duniani hawana kazi. Si Kenya peke yake. Nchi nyingi imeanza kufukuza hata wageni. Sasa kama una rais ambaye ana huruma ameamua kusaidia watu wake kwa njia moja ama nyingine. Hospitali ameziweka madawa na saa hizi ameona vijana wafanye nini? Hao ndio sasa wako active. Unaambiwa kaa nyumbani, ukae nyumbani mtaangaliana mpaka jioni. Una family, una mtoto, una watoto wawili. Si lazima utafute namna ya maisha kuliko wewe kuingia uhalifu, ndio hii ikawekwa. Mara nyingi unapofagia nyumba yako hakuna mtu anakulipa. Lakini kwa sababu rais alipokuwa anafikiria kufungua uchumi wetu, akasema kati ya yale mambo atafanya anapofungua uchumi ni kuhakikisha kwamba vijana wamepata pesa kidogo ya kuwasitiri kwa miezi 6 ijayo. Mulijionea katika nchi zingine watu hufa kama inzi mpaka maiti zinaachwa barabarani. Tukirudi tuelimishe wenzetu. Sisi tumepata nafasi ya kuja kujisikia lea wenyewe. Tulipoanza hii mambo ya kafyu, eneo hii ilikuwa mbaya sana. Bwana Arsi, watu walikuwa wanakaa kawaida tu jioni, watu wanafungua maduka, wenye kula mogoka wanakula, wenye lakini kidogo kidogo watu wameelewa shida ya hii. Kwa hivyo tuweke moyo. Tuonyeshe kwamba tunapenda nchi yetu. Tuonyeshe kwamba vijana ndio wenye nchi. Kwa sababu sisi karibu tunatoka. Na ninyi, najua hapa kuna graduates, kuna form 4 graduates, kuna university graduates, kuna college graduates, kuna nani. Kazi ya kujifanyia sio kama ya kupewa. Unapojifanyia unapata dignity yako. Unakuwa na utu wako, ama sio? Kwa hivyo ningependa katika kuzindua hii kazi, tukianza leo, tufike mwisho, tukiwa tumesafisha kwetu na tumepigana na corona. Sisi tuna barakoa ambazo tutawapa. Ili wakati unafanya kazi leo, ukifika jioni unaosha moja, next day unatumia nyingine.